Hey, hujambo msikilizaji, ni asubuhi njema na Mungu ametuamsha maridadi kabisa na tumeuona mkono wa Bwana. Nilipoanza huu mjadala siku chache zilizopita, nilikuwa nikiongea juu ya ushirika. Na huo ushirika nilikuwa nikiongea ni juu ya ushirika ambao watoto mara nyingi huwa wako nao. Na asubuhi ya leo napendezwa sana kwa sababu katika ushirika tunauona mkono wa Bwana. Na ndio maana huu wimbo unanipendeza sana. Wacha niongeze sauti na ili tukaweze kushirikiana pamoja. Hebu tukaongeze sauti. Neno tunatosha. Ukisema umetenda. Ukisema umetenda Mungu. Bahari ya Shamu ukiwae. Bahari ya Shamu. Ulivavusha. Ulivavusha. Bwana anatushika mkono, anatuongoza kila siku baada ya siku. Ushirika ambao Mungu anatupa ni ushirika wa binadamu na tunaona mkono wa Bwana ukipitia mikono ya binadamu wenzetu. Kwa hivyo asubuhi ya leo ningekuhimiza ya kwamba uwe na ushirika. Si ati nikisema ushirika nasema kanisa, nasema kushirikiana na watu, kushirikiana na wenzetu. Na ushirika bora unaanza pale nyumbani. Kama una familia, kuna ushirika wa baba, mama na watoto kama wako. Kuna ushirika wa ile community, yani jamii ama pale mahali unapoishi katika community. Kuna ushirika huo, watu wacha wajue ya kwamba wewe ni mtu mshiriki mwema. Ya kwamba utakuwa pale kuwasaidia wale ambao wanahitaji, utakuwa pale kuwapa sikio ambao wanataka kuongea, utakuwa pale kama mtu wa kuleta raha katika kijiji, katika mji. Kwa hivyo ninazidi kuhimiza watu ya kwamba tuwe na ushirika, nyumbani, tuwe na ushirika katika community, tuwe na ushirika makanisani, tuwe na ushirika katika kazi, tuwe na ushirika mahali popote ambapo tuko nao. Ukiwa peke yako hivi, huwa saa zingine huo upweke unakuingiza katika mafikra ambayo sio mazuri. Mawazo yako yanazidi kuongea na huyu mtu ambaye yuko ndani yako. Na saa zingine huyu mtu mwenye ako ndani yako, yani ni kama roho wako, saa zingine anatumika na shetani. Pia anaweza kuleta mawazo mabaya. Pale pale tunapopata mawazo ya kujenga taifa, ndio pale pale tunaweza pata mawazo ya kubomoa taifa. Kwa hivyo ningekuhimiza katika mawazo yetu, wacha tuwaze na kuwazua na wenzetu katika yale mawazo ambayo ni ya kujenga taifa, tujengane. Na katika yale mawazo ambayo ni ya kubomoa, tusemezane, tukatafuta jinsi ya kutatua matatizo ambayo watu wanaweza kuwa nayo. Nimesikia watu wakiongea sana ati kuhusu mental health, depression, anxiety, fear na nini. Ni kwa sababu mara nyingi watu wanaketi na kuwaza na kuwazua katika maisha yao bila hata kuambia mtu mwingine yoyote. Lakini saa zingine watu wanasema ni kwa sababu hakuna mtu wa kuwasikiliza. Hakuna mtu mwenye atakuwa anawapa wengine sikio. Na ndio maana nasema tena na tena, tuwe na makundi madogo, watu wawili, watatu. Neno la leo katika Biblia, YouVersion inasema, where two or three are gathered in my name, then I'm there. Kwa hivyo Mungu huwa ako wakati watu wawili wanaongea, ama watatu wanaongea, Mungu yuko. Lakini wakati yuko peke yako, ndio Mungu yuko, but shetani yuko, wewe uko, dunia yiko. Na kwa hivyo kunaweza kuwa na majaribu mengi sana. Lakini mkiwa wawili ama watatu, tunaweza kudistract our minds from the things that are worrying us. Tunaweza kusaidiana katika kuwazua
na kuwaza, na tunaweza kuwa tunaweza kutua ule mzigo mzito ambao uko moyoni kwa mtu mwingine, na tunaweza pata masuluhisho kutoka kwa wale wengine. Yeah, nilikuwa nikisoma pia katika Biblia inasema ya kwamba kuna mtu atatoa wimbo, kuna mtu atatoa neno, kuna mtu atatoa ushuhuda. Na katika hali hii, hiyo ni katika mpango wa kanisa, watu wanainuana. But hata kwa community, ukisema ule unasikia nimechoka sana, kuna mtu anaweza sema nikusaidie vipi. Mwingine anaweza sema oh leo hatuna chakula kwetu, oh sisi pia tuna chakula ambacho tunaweza kugawana. Kwa hivyo ushirika ni kitu cha maana, na ushirika bora unaanzia pale nyumbani. Usiishi upweke upweke. Mungu hakutumba tuishi upweke upweke. Hata pale shambani la Eden aliangalia mtu Adamu akasema si bora awe peke yake, ni bora nimletee mtu mwingine ili waweze wakaishi. Na baada ya muda mfupi wakawa na watoto pia. Alikuwa amewapa wanyama, yule Adamu alikuwa amempa wanyama wawe kampani yake, lakini Mungu akaona hapana, tunahitaji binadamu wenzetu. Kila mtu anahitaji binadamu mwenzake. Ndio kuna mara nyingi tunapelekana chini, kuna mambo wakati mwingine tunakuazana, lakini tukizoea kusameheana, kwa sababu hiyo ni amri ya Mungu, kupendana na kusameheana, tunaweza tukaenda mbali. Kwa hivyo Mungu akubariki sana. Unapotafuta ushirika bora, ushirika anzia pale nyumbani na watoto wako, mume na mke, ama kama ni community, ama kama ni kanisa, hata kazini. Anza ushirika, ushirika ambao ni bora. Mungu akubariki sana, na tutauona mkono wa Bwana ukizidi kutubariki tukiendelea hivi. Hey Google Play, mkono wa Bwana. In Swahili YouTube. Playing corner banana. Yeah. Kwa hivyo Mungu akubariki, akubariki. Yeah, akubariki na akuzidishie neema.